Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi nataka kuongelea mada. Mada ya kwanza ni mada ya askari wetu ama polisi kupigwa transfer after every 3 months. Mimi hata niko na rafiki yangu mwenye najua baba yake alikufa kitambo. Ama polisi wanazana wa mama kila asubuhi na mapema. Polisi anakaa mahali kwa miaka 5 miaka 3. Ameweka hapo kwake, bibi ya mtu ameweka kwake, lazima mtoto pia awache hapo. Hao ndio watu wa jamaa hawezi fanya kazi. Waje mama polisi wapigwe transfer. Na kama ule Kimboi mwenye alikuwa anataka kuua Raila, ule Kimboi. Yeye apewe transfer aende tu aiti. Kimboi apelekwe tu aiti ndio ajue transfer mahakama tu aletwe hapa tumchome. Kimboi apelekwe tu huko aiti ajue mwenye maisha hivi. Aletwe hapa tumchome. Mimi na apigwe transfer wapi? Tumchome hapa. Ama tumkate nyama. Ya pili. Mimi nikiongelea Gachagua ambaye ni deputy president. Gachagua ametuweka na pressure sana hii Kenya. Leo niliona kuna kuku wengine walikuwa wamechorwa ndani ya maji. So wanasema ni kama Gachagua amenyeshewa mvua kuna baridi. Alaba aikaa kuti kama mbili. Acha Gachagua ateseke saa hizi. Kwanza saa hizi watoto wanazaliwa kama Gachagua ni deputy. Watoto wamechanganyikiwa. Kitambo watoto walikuwa wanazaliwa ukifunga macho. Yaani chief. Watoto wa saa hizi unazaliwa kama umefungua macho. Watoto wa saa hizi wamechanganyikiwa. Na YouTube huu Gachagua. Gachagua ametuweka na mateso hii Kenya. Na mimi naambia deputy Gachagua, sasa hii wakati ya wewe kuna kula kwenye Samoei Ruto. Kwanza huyo ni mkubwa mkabila ile ndani. Ile ndani kabisa. Yaani ile ndani. Hata wewe tu wako wa Kenya. Gachagua atataka president. Wewe Gachagua mkubwa ya ndani. Gachagua ile ndani. Hatuelewa wenye huko. Hatukikata. Sasa wewe Gachagua kile tunaweza kuambia? Gachagua. Wewe kwanza mimi Gachagua. Wakati imefika sasa game imechezewa hautajua. Na ndio tunakoambia au watu wameamua Gachagua anakuwa impeached. Wacha Gachagua pelekwe nyumbani. Huyu Gachagua ndiye alichanga aliungana na watu wa maandamano wanasema wajaluo wauliwe. Gachagua tu mmoja. Aje sasa hizi wajaluo wenye kama dharau watu kutoka Nyanza ndio sasa hivi wanafanyiwa project huko Nyanza. Sisi tulipewa jubilee yetu moja, wao wametengewa bilioni yao moja. Mimi naambia mheshimiwa Gachagua ulikuwa umedharau William Samoei Ruto. Ulikuwa ndio bwana. Gachagua, sawa ndio. Gachagua ulikuwa ndio au ulikuwa chief? Gachagua ulikuwa chief. Mimi ndio bwana. So wewe ulikuwa na treat watu kwa chief. Wewe ulikuwa na treat watu kwa chief. Ni tofauti wewe unaza treat watu kwa deputy president. Kwa hivyo mimi namaliza nikisema Gachagua chezwe tu hadi mwisho. Ndio maana ajue Raila Amolo Odinga ndio rais na deputy president ni William Samoei Ruto wa Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.